Bwana naifuate temu hii anaitwa Digala MC. Yes, Kristo. Kisherewa. Nene. Wake up, Digala song. Wake up, Biti. Wake up, Biti. One. Wake up, Biti. Digala song. Billy Zamora. Tukifanya hivi mbili. Tukifanya hivi mbili. How do you find a Zamora? Kasheshe, wait, Kabiti, Kajamba Mojuali biti yo nyimbo. Wait, Kabiti ni kanyage, Kajamba Mojuali biti yo nyimbo. Wait, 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 wait. Tutambulisha kabisa kwa pojipi lako linaitwaje mwanangu mzee au vipi? Bwana safi sana. So Digala anatambulisha kopo lake jipya linaitwaje, ana producer anaitwa nani? Awezi kutoma na jeshi kamoja vijana vita. Daima utabaki kuwa kuruti. Taguliza agapo mbele. Mwambie mpini nishasema tisheria. Mbili za Mola. Haya tutajie Digara, Digara na kopo lako jipya linaitwaje mzee? Tuambie na producer ni nani mzee? Producer ni Pomeka, ma designer genius. Goma linaenda kama shega shega. Bwana shega shega ndo ngoma kali kabisa ambayo natambulisha leo ndani ya kibati cha Uruguay. Huyo ndo Digara mwenyewe. Mapoda tenzetu. Up on this one. Mbili za Mola. I'm a little bit of a
Ebana huyo ndo anaitwa Digara. Digara MC bwana kwa kweli uwezo wake ni mkubwa sana. Ebana Digara kama unakumbuka alikuja hapa na bibi mkubwa wake. Alikuja na mama yake. Lakini mwisho wa siku basi aweza kumwimbia mama yake na paka chosi nikamtoka kwa hisia. Ebana Digara bwana sasa imetoka kopo jipya kali. Lingine tena limesindikiza linakwenda kwa jina gani? Naenda kama goma la shega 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 shega. Sauti nzito sana. Digara na sauti nzito sana na punch kubwa sana. Bana Digara pia sio mgeni. Sio mgeni kwetu. Kwetu lakini pia sio mgeni kwa mashabiki wa kibati cha Uruguay. Na kutokana na muda atuambie tu kwamba pia anapatikana juu ya mitandao ya kijamii sambamba na namba zake kwa haraka zaidi. Namba zangu za simu. Yeah. 06. Hey. 6. Nane tatu. Weka wewe 068 ngapi hizo? 06. Nane tatu. Weka baba. 93. Weka baba. 35. Weka. Nane nane. Bwana inabaki. Kodi yetu mbili za mola. Bwana safi sana. Bwana namba zake ni 06 83 93 35 88. 28. 80 bwana. Eba 88 28. Mwisho na nane. Tisa tatu. Namba yake, ni Digara ni 0683. Yeah. 93 35 88. Mimi namuita mtoto wa mama. Ila sura ya baba. Bwana asante sana. Bwana sina kutari tu mshika kamanda jeshi la tumoja. Anakuambia uwezi kujiita mwanajeshi wakati hujapigana vita. Uwezi. Msindikize mapoda. Bwana msindikize mapoda. Wakubwa mapoda.